Ahora habló a Sonan Galeana Melo. Umecheza gitaa miaka ngapi? 59. This is what you get after playing guitar for 59 years. Hakuna mtu kwa hii room alikuwa amezaliwa. Hakuna mtu kwa hii room alikuwa amezaliwa.
Ambia wasewe ni nani? Paddy Gwada, Adura, Ololo. Ile wazimia Ololo ndio mimi. Paddy iko. Asanti. Yes. Mimi naitwa Ricky, yeye anaitwa Fidel. Ametoka hapa amehumble, yeye anaitwa Izo. Anajua Mungu amemtumia shetani, yeye anaitwa nani? Macho. Yeye anaitwa nani? Ricky. Aleki. Yeye anaitwa Bae. Wewe. Yeye anaitwa Were. Were ndo na macho tu. Yeye anaitwa Mungu. Eh, mimi naitwa Ricky. Asanteni. Wacha tuende tukajiliwaze. Hatuamini. Hatuko na mse mwingine hapa. Nani? Greetings. Wewe unaitwa nani? Paul Gwada. Paul Gwada. I'm here with my uncle Paddy Gwada. Huyu yuko hapa na uncle yake, familia ya muziki. Yes sir. Mtajwa nini na wasumbua? Salute. Na huyu kijana anaitwa Sean. Sean pia ni drama. Na tuna bridge yo gap eh? Yes sir. Wase wa kitambo, wase wa sasa na wase wa future. Asante kwa kukama. Asante. Thank you. Asante. Mimi naitwa Ricky. Naitwa Ricky. Yeah. Wacha tukatulie. Atuamini. Sawa.